Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge. Au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Nganda, ulizia Medrad Nziku. Au piga simu namba 0767348263. Au simu namba 0753769784. Kwa miche bora ya parachichi, fika Matunda Green Garden. Kilimo cha parachichi kimeendelea kuwanufaisha wengi mkoani Njombe, na hii leo tupo katika kijiji cha Nganda. Kijiji hiki kipo wilaya ya Wanging'ombe, umbali wa dakika 15 kwa kutumia gari ya kawaida kufika katika kijiji hiki ukitokea wilaya ya Njombe katika halmashauri ya mji wa Njombe. J Media tumefika hapa na kushuhudia wakulima wakiendelea kusherehekea mavuno ya zao la parachichi. Fursa ambayo hivi sasa inachangamkiwa na watu wengi ni mavuno ya kilimo cha parachichi, lakini na ulimaji wa zao lenyewe la parachichi. Vijana wengi wameonekana kutuunga mkono juu ya fursa hii ya zao la parachichi. Kini hapa nimekutana na mzee Matias Mandele ambaye anakiri kuwa fursa hii imewakuta wakiwa nje ya muda, yani muda wao umekwisha, lakini fursa ingali kubwa kwao. Tunaanza mazungumzo yangu na hapa ananieleza umuhimu wa zao la parachichi, lakini pia anazungumziaje fursa yenyewe ya zao la parachichi. Mara baada ya kufika shambani, na hapa ndipo nilipokuta wanakijiji wakiwa shambani wakiendelea na mavuno, lakini wengi wao wananiambia zao la parachichi limeinua uchumi katika kijiji cha Nganda, na hii ina maana kwamba huenda zao hili likawa mkombozi mkubwa kwa wanakijiji hawa, kwani wengi wamejenga nyumba nzuri, lakini pia wamebadilisha maisha yao kupitia zao la parachichi. Wataalamu wanasema si lazima uwe na miche mingi ama upande shamba kubwa. Unahitaji kupanda shamba dogo au miti michache, wastani wa miti hata 30, lakini uweze kuihudumia vema, wanaamini itakupa mazao makubwa. Si kama ambavyo baadhi yao wamekuwa kilima mashamba makubwa kwa ajili ya kuitafuta faida, lakini utunzaji wa mashamba hayo umekuwa ni duni. Narejea kwa mzee Matias Mandele. Hapa tunazungumza naye kuhusiana na fursa hii ya kilimo cha parachichi. Yeye anazungumziaje? Mimi naitwa Matias Mandele. Hichi nafikiri kimetukuta umri mbaya. Kama kingelikuwa kimewahi kimetukuta tukingali vijana, nafikiri hapa ndio wokovu. Nasema kutokana na mapato tunayopata kutoka cha parachichi. Mimi nina eka 2 za parachichi. Nina miche karibu 300 na nusu. Imenisaidia. Hakuna namna nyingine ambayo nilikuwa ninapata fedha kwa kilimo. Hii ndio imeniokoa. Ninapata mazao ya kutosha. Fedha ninakuwa nayo muda wote. Kilimo vingine vinabadilika. Kwa mfano tulikuwa na kilimo cha viazi ambacho mwaka mwingine mnapata, mwaka mwingine mnakosa, kwa sababu kutokana na barafu na kukauka wakati wa kiangazi inanyauka chini ukiwahi kupanda. Hapa ni sisi wa umri mkubwa ambaye hatuwezi kujitwisha matrei, tunakata. Tunakata ili na kuwe standardize kwenye maparachi, kwenye matrei. Tunakata vile vishina vile vilivyotoka kwenye mti na kwenye parachichi. Kwa jina naitwa Mendrad Shem Nziku. Ni mkulima wa parachichi, natoka katika kijiji cha Nganda, na kwenye kikundi chetu cha wakulima wa parachichi Nganda mimi ni katibu. Na leo tuna shughuli ya mavuno. Kama unavyoona wakulima wapo shambani wanavuna. Kwa hivi leo hii tupo maalum, tumeanza mavuno awamu ya 3. Asante ndugu mtangazaji. Kwa hii awamu ya 3 kwenye kikundi chetu tunategemea kuvuna tani 60. Kwa hiyo awamu ya 3 tunategemea kuvuna tani 60, lakini bado hatujamaliza, matunda yatakuwa bado yapo. Sisi kama kikundi cha wakulima wa parachichi Nganda tuna mnunuzi ambaye mazao yetu sisi miaka yote ndio mnunuzi wetu. Tunafanya biashara na kampuni moja inaitwa Kuza Afrika yenye makao yake Mbeya, Rungwe,
lakini ikiwa Njombe basi wanafanya makao yake hapa Nanda. Kwa wana kikundi wenzangu pamoja na mimi nikiwa mkulima wa kikundi hiki, uhakika wa soko tunao mkubwa sana kupitia kampuni ya kuuza Afrika, kwa sababu tangu huu ni mwaka wa tatu tunauza matunda yaliyo bora, baadaye tunakuja tunauza matunda yale reject. Kwa kampuni hii inanunua matunda yaliyo bora na kusafirisha nje ya nchi, lakini inanunua reject kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Na reject tunauza mwishoni, baada ya kuchambua matunda mazuri tumeuza, tumemaliza, tunakuja kuuza reject sasa. Hapa tulipo kwenye shamba la Samuel Msigwa, ni marehemu, lakini kwa sababu sisi kama kikundi tukiwa na mwana kikundi, halafu hata anapofariki huwa tunasema mke wake au mume wake anakuwa ni mwana kikundi pia. Kwa tunashirikiana na mke wake ambaye anaitwa Estelina Mandele. Kwa hiyo tupo shambani kwake hivi tunavuna, na tunataka kwa makadirio nayo kadiria mimi hapa tunaweza tukavuna kati ya tani 40 au 45 katika shamba hili. Kilimo cha parachichi kwa sisi wakulima wa Nanda kimetunufaisha sana. Sio kudhani kitaibua, mimi nadhani kimeshaibua uchumi mpya. Watu, mabadiliko yameshaanza kuonekana. Watu sasa hivi tayari wameanza kujenga nyumba bora za kisasa kupitia kilimo hiki cha parachichi. Ndivyo ndugu mtangazaji unavyoona maua haya yalivyo mengi hivi. Hii tunategemea msimu nao kuja ndio mavuno yenyewe. Kwa haya ni maandalizi ya mazao ya 2021. Kwa hiyo hii ni dalili njema ya kuwa mwaka 2021 tutakuwa na mavuno mazuri sana. Na kwa mjibu wa shamba hili, mavuno mwaka unaokuja litaongeza sana, sababu hali yenyewe kama unavyoiona hii. Tayari tumeshatoa matunda baadhi, yametoka mara tatu hapa kama nilivyosema, lakini bado kuna matunda yamebaki. Na haya matunda yaliyobaki, mfano matunda yaliyobaki haya. Haya matunda yaliyobaki bado ni madogo, yanaendelea kukua. Kwa hiyo tumeyaacha, baada ya mwezi mmoja tunakuja kuyavuna, yatauzwa kwa bei hii tunayouza. Yatakuwa yameshaongezeka huko. Lakini pia kuna matunda ambayo tumeyaacha kama reject. Mbaya hapa sisi. Unaweza kutumia ile. Mfano tunda kama hili. Hili linaachwa ukubwa liko sawa sawa, litakuwa liende sokoni. Lakini hii alama hii, na maana hapa alipita mdudu likiwa changa. Kwa hii ni reject. Hii kwa maana ya soko la nje haliwezi kwenda tunda kama tunda. Lakini kwa maana ya soko la mafuta, hili linaenda. Linanunuliwa kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Lakini hii ni shida ya wadudu. Okay. Lakini shamba hili anajitahidi sana. Ndio maana tukuta matunda yenye shida kama hii hayapo mengi. Kwa sababu anajitahidi sana kupiga dawa. Anahudumia shamba vizuri, usafi wa shamba kama unavyoliona, kwa linakuwa linakuwa halina shida za wadudu wengi. Kwa jina anaitwa Nofres Ananite Mligo, ndio mwenyekiti wa kikundi cha wakulima wa parachichi Nanda. Kwa kweli hatua hii ya mavuno tunaona ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu watu tayari tulilima viazi tumeshindwa kutunza, hatujavuna, lakini parachichi tunavuna. Hii ni awamu ya tatu. Kwa hiyo tunaona kwenye upande wa parachichi kuna mafanikio makubwa sana. Hapa tunategemea kupata fuso tatu. Ninachotaka kuambia wana kikundi ni kwamba wajitahidi kutunza vizuri matunda, waweke mbolea ili tuweze kupata matunda yaliyo bora zaidi. Ili upate mavuno mengi nitakuweke samadi kwa wakati, upalilie kwa wakati na uhakishi unapiga dawa kwa ajili ya kuzuia wadudu. Sisi kama kikundi tunahakikisha kwamba tumeweka mbolea kwa wakati, tumepiga dawa na tunavuna kwa wakati ambao mnunuzi anahitaji. Sisi kwa kama wakulima wa parachichi, serikali kama inapitisha bajeti ya kilimo, tungeomba watu waangalie ili wakulima wa parachichi angalau tukapata hata mkopo wa ng'ombe ili kwa ajili ya mbolea. Hali ya sasa hivi mbolea tunapata kwa kununua, lakini ni ghali sana. Tukipewa ng'ombe, na maana kwamba mkulima mwenyewe atakuwa anazalisha mbolea, kwa hiyo anaweza kuweka kwenye mashamba kwa uhakika zaidi. Kwa majina naitwa Sara Esa Msigwa, ni mwasibu wa kikundi hiki cha wakulima wa parachichi Nanda. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza akapata kuanzia 200 na kuendelea kwa mchumo mmoja, yani kwa awamu ya kwanza anaweza akapata 2,000,000. Na awamu ya pili labda 2,250,000, kwa sababu mchumo wa kwanza huwa tunatoa
mavuno kidogo. Lakini mchumo wa pili unaongezeka na mchumo wa tatu. Mchumo wa nne, kwa mfano mchumo huu, wapo watakao pata milioni mbili, lakini wapo watakao pata kidogo. Lakini kwa ujumla, kwa wastani, kwa wanakikundi wote, huwa tunapata milioni 32 hadi milioni 40. Kwa kweli soko la parachichi ni kubwa, tena ni zuri. Yani kwanza wanunuzi wanasema hiki kilimo chetu au miti hii tulionayo ni michache kulingana na soko lilivyo. Kwa hiyo wanashauri yani tuzidishe sana kulima, na mimi nashauri watu wazidi kulima, yani kupanda sana hiki kilimo cha parachichi. Kwa kweli kuwa kwenye kikundi kuna faida, kwa sababu usipokuepo kwenye kikundi, kikundi to kinachukua dhamana ya kuuza, na mnunuzi haji kwa mtu mmoja mmoja, mnunuzi anakuja kwenye kikundi. Kwa hiyo usipokuepo kwenye kikundi, manake utakuwa peke yako, hata kuchuma utachuma peke yako, lakini ukiwa kwenye kikundi tunachuma kwa umoja. Alafu kwa mfano kama unachuma peke yako, yani mnunuzi hawezi kukufahamu, lakini kwenye kikundi anafikia kwenye uongozi, basi uongozi unatangaza kwa wakulima na wana kikundi, tunachuma kwa umoja. Kwa mfano sasa hivi sisi tunachuma kama kikundi, lakini pia tunawaalika ambao sio wana kikundi wajiunge kwenye kikundi, lakini kwa kuchangia kidogo kwenye kikundi chetu. Kwa serikali tunaomba itutazame sana kwenye kilimo hiki cha parachichi, hasa hasa kwenye pembejeo, hasa kwenye samadi. Tunazo ng'ombe, lakini ng'ombe zetu ni chache. Kwa hiyo kama uwe na ng'ombe zaidi ya mbili, kwa sababu kilimo hiki kinahitaji sana samadi. Kwa hiyo ukipandia samadi, hata kilo zile zinavuta sana, yani maparachichi yanakuwa na kilo kubwa au kilo nyingi kuliko, yani yanakuwa na uzito kuliko hizi mbolea, yani au manyasi ya peke yake. Kwa hiyo yani serikali kwa kweli tuone kwenye samadi sana sana. Kwenye samadi ndio changamoto sana. Inawezekana watupe mikopo ya ng'ombe. Kama kila mwanakikundi awe na ng'ombe, kusudi asihangaike kununua, kwa sababu sasa hivi hizi ng'ombe ni chache. Kwa hiyo kutaka kununua, unanunua kwa gharama na inatoka mbali. Saa nyingine paka tunachukua Mbeya kule Mbalali. Kwa hiyo ni gharama kubwa, utaona ni faida yote inaenda kwenye samadi. Labda tunaomba serikali itukopeshe mikopo au itukopeshe ng'ombe. Kila mwanakikundi awe na ng'ombe kusudi asihangaike samadi. Atunze vizuri miti yake, tumia samadi na auze vizuri, apate fedha kwa uhakika. Diana Njombe, mkulima wa parachichi, nina miti 20 ambayo nimeipanda, ambayo natarajia nikivuna, nikifikia muda wa kuvuna, nitasomesha watoto, nitafanya mambo yangu vizuri. Kilimo cha parachichi naona kwangu ni kizuri, na ninawasihi wenzangu wengi ambao hawajajiunga kama mimi, ambao walichelewa kupata shule, wajiunge. Kwa sababu kina matunda, tunapata hela, unasomesha watoto, unafanya na mambo yako mengine kupitia fedha hiyo. Kuwepo kwa kikundi na maana na kwangu kunanisaidia kuja kwa pamoja, kupata hela kwa pamoja. Na hela una maana unapata kwa wakati mwafaka. Ninaitwa Romanus Amos Njiku. Ni mkulima wa parachichi katika kijiji cha Nanda. Niko kwenye kikundi cha Mkombozi. Kilimo cha parachichi nimeanza mwaka 2002 na nimeanza mwaka 1999. Kwa kuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wenda kujifunza kilimo cha parachichi Ujindile, na hatimaye mwaka 2009 tukaanzisha kikundi chetu cha kilimo cha parachichi rasmi. Miti nimepanda ambayo ninavuna iko 265. Na kwa mara ya kwanza nilianza kupata shilingi 460, na kufikia mpaka mwaka 2020 nimeweza kufanikiwa kupata shilingi milioni 11,760. Mwaka huu nimepata shilingi milioni 11,660. Na ili kulikuwa linashindwa kutiliwa mkazo, kwa sababu wakati tunaanza tunahamasishwa juu ya kilimo hiki, tulikuwa tujapewa soko lilo wazi, tulikuwa tumepewa soko la maneno. Lakini kwa sasa hivi tumeingia kwenye hatua ya vitendo, kwamba soko liko wazi na inafikia mahali wananunua hizo parachichi, hatimaye tunaishiwa. Parachichi zimeisha, lakini soko bado linadai. Leo tunafanya mavuno kwa bwana marehemu Samuel Msigwa, lakini kwa sababu yuko Mrs. ndio alichukua nafasi ya hata kwenye kikundi chetu, ndio tunaenda nao naendeleza. Unaji wa parachichi tunashauriwa kupitia kampuni ya kuuza. Tunafuata maelekezo yanayohitaji kulingana na mhitaji ambaye ananunua na kupeleka sokoni. Ni miaka mitatu toka tunaanza kupanda, mwaka wa pili, mwaka wa tatu utavuna, lakini kwa kiwango kidogo.
na mavuno yanakwenda mara tatu ya mwaka wa nyuma. Matunda ambayo yanafaa kuvunwa ni yale yaliyokidhi ukomaji. Ukivuna parachichi ambayo haijakomaa, hata aliyenunua akipeleka sokoni itamsumbua. Aidha, kwa sababu yeye ameshakuwa ni mtaalamu, anaweza ukavuna hiyo parachichi akakwambia hii parachichi haistahili kupelekwa sokoni. Na vizuri zaidi kwa sababu anaanza kutushauri kabla hatujavuna na kutoa maelekezo ili tuweze kutoa tunda lililo kwenye mti lililo sahihi kupelekwa sokoni. Bei ya shilingi 1500 kwa sasa hivi nasema ni bei inayolingana na wakati. Kwa jina naitwa Estena Rudi kwa Mandele. Kwa kweli kilimo cha maparachichi naona kwangu ni faida kubwa sana. Tena naendelea kupanda tena maparachichi. Kwa sababu nimeyaona yana faida sana. Hata watoto nimewasomeshea haya ya maparachichi. Kwa kweli kiwango cha parachichi kwa kweli naona kina faida kubwa sana sana. Yaani kwa kweli yani naendelea tena kupanda. Yani sikiachi kilimo cha parachichi. Wakati naanza kuchuma, nilichuma K60. Nikaja tena mara ya pili 40. Hii ndio mara ya tatu. Katika shamba langu kuna miche 52 ambayo inasaidia kusomesha watoto wangu. Kujenga nyumba, kukarabati nyumba vizuri. Alafu kingine na kununua mbolea na kupandia mahindi. Mtazamaji, kama ulivyowasikia wakulima hawa walio katika kikundi cha wakulima wa parachichi katika kijiji cha Nganda, hii inadhihirisha kwamba zao la parachichi bado lingali kuwa ni fursa kubwa kwako. Unaweza kupanda miti michache na ukaihudumia vema na ukapata mafao makubwa, lakini pia unaweza kupanda mashamba makubwa na ukashindwa kuyahudumia vema na hivyo ukapata mafao madogo. Wastani wa mtu aliyepanda miti michache na kapata mafao makubwa ni mkazi mmoja katika kijiji cha Nganda ambaye ana miti takriban 30 tu, lakini katika mchumo wa kwanza anaweza kutengeneza zaidi ya milioni 2. Hii ina maana kwamba tuzingatie ushauri wa wataalamu, kulima parachichi kulingana na uwezo ulionao na si kulima ili uwe na mashamba makubwa ukitafuta faida. Wataalamu wanasema hii haitowezekana. Lima parachichi upate faida. Mpaka wakati mwingine, karibu sana J Media. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zote zinazohusu kilimo cha parachichi na makala mbalimbali zinazohusu kilimo mkoani Njombe. Tutakufikia hapo ulipo. Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge. Au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Nganda, ulizia Medrad Nziku. Au piga sim namba 0767348263. Au sim namba 0753769784. Kwa miche bora ya parachichi, fika Matunda Green Garden.